katika siku hii ya leo, siku ya kimataifa ya watoto ya Down syndrome, ya kwamba wazazi pamoja na jamii kwa ujumla tuwakubali hawa watoto wenye ulemavu mbalimbali, wenye Down syndrome na hata ulemavu mbalimbali, autism na nyingine zote, kwamba hawa watoto wanastahili na wana uwezo mkubwa, na tusiwe na imani potofu kwamba mzazi au mtu anapopata mtoto wa namna hii ni kwamba labda kuna imani ya nguvu za giza au kuna namna yoyote. Hapana, kwa sababu tumeshuhudia sisi tunaotoa huduma, wako wazazi wengi ambao jamii inaona kwamba watoto hao labda wamewatoa kafara kwa ajili ya kupata utajiri. Kuna wengine wanafikia pointi hata tunakutana na wazazi wanaachana, ndoa zinavunjika kwa sababu wanakuwa wanalaumiana wazazi. Baba anasema ni wewe upande wenu kuna shida, mama anasema ni wewe upande wenu kuna shida, ndio maana kwenu mna pesa na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunataka kutoa elimu katika jamii tuweze kuelewa kwamba hawa watoto ni kama watoto wengine. Pia leo ni muhimu sana kwa sababu pia shule yetu ni inclusive school, kwa sababu pia katika shule yetu tunapokea watoto wenye ulemavu mbalimbali including na Down syndrome pia. Kitu ambacho tunapenda kuambia wazazi ni kwamba watoto wenye mahitaji maalum ni watoto kama watoto wengine, na watoto hawa wana vitu vyao. Ni kwamba wako tu unique kwa namna yao, lakini watoto ambao wanastahili haki zao zote za msingi, haki za kucheza, haki za kwenda shuleni kupata elimu, na haki zote tunazozijua kama watoto wanastahili. Leo tumekutana hapa kwa ajili ya fashion show kama maadhimisho ya siku ya Down syndrome. Kwa hiyo watoto hapa wako wenye changamoto mbalimbali. Kuna wenye Down syndrome, kuna wenye usonji, aina tofauti tofauti. Wa kwangu mimi ana utindio wa ubongo, lakini anapatiwa huduma hapa, na kwa kweli tokea amefika hapa ana maendeleo mazuri. Kwa mfano alikuwa hawezi kula mwenyewe, anakula mwenyewe. Hawezi kufanya huduma zingine kama kujisaidia, kwenda kujisaidia kufanya nini, lakini mpaka sasa hivi ameimprove. Mimi kwa kweli nawaambia wazazi wenye watoto wenye changamoto wasiwafungie ndani na wasiwatenge na wasiseme kama ni mikosi. Wawapeleke kwenye vituo mbalimbali ikiwemo hapa Baba Oreste, wawalete, watapatiwa huduma. Kwa mimi ningependa kusema ni event ambayo ni nzuri sana, ambayo inaweza kuonyesha jamii kwamba watoto wenye hali zote katika mambo ya kiafya au matatizo ya kama Down syndrome tusiwatenge. Ni watu ambao pia wanaweza wakafanya kila kitu ambacho tunafanya watu wengine ambao tuna viungo vyetu sawa. Pia ni ujumbe ambao tunataka tutoe, kwa sababu kama mlivyoona watu wengi waliohudhuria hapa ni kina mama, na hawa watoto ni zao ambao limetokana na baba na mama. Kwa hiyo ilipaswa watu wote katika familia, baba na mama, wao mstari wa mbele kusapoti hao watoto. Na pia ukiangalia pia katika historia, mama wengi wanaoleta watoto wao hapa ni wamama ndio wanaoleta, sio wa baba. Na ukiwauliza historia wanasema kwamba wamekuwa wameachwa na wenza wao baada ya kupata matatizo. Kwa hiyo ni ujumbe pia kwa jamii kwamba watoto wanaweza kufanya chochote kile. Mnaweza mkajionia mfano mzuri, wameweza kufanya runway hapa ya fashion show, wameonyesha mavazi. Kwa hiyo tunabidi tuwapende kama watoto wengine. So lengo kubwa ambalo tumefanya fashion show ni kwamba watoto wenye ulemavu wawe kwenye spotlight, waonekane kwamba nao wanaweza kupendeza, nao wanaweza kufanya vitu vizuri sana. So tusiwatenge, tusiwafiche, kwa sababu ndani yao wana kitu ambacho wanataka kuonesha hata jamii. Mmeona kama leo imefanyika fashion show, yani wamefanya wenyewe watoto. Na washauri wazazi ambao wana watoto wenye ulemavu bado wamefichwa, bado hawajulikani kabisa kama wapo. Kuna vituo ambavyo viko sehemu mbalimbali. Muda huyu sio muda wa kuwa na aibu kwamba una mtoto wenye ulemavu, kwa sababu kweli watu wanaongea. Yani sisi kama Baba Oreste tunaendelea sana live TikTok. Yani kuna watu ambao wanasema hao watoto ni watoto wa matajiri, kwa sababu wamefanya 1, 2, 3. Watu wana comment hivyo. Hiyo ni fikra potofu. Yani ulemavu unaweza kupata wewe, unaweza kupata mimi, kwa sababu na mimi nilikuwa na mtoto ambaye amegongwa na gari. Alikuwa kwenye koma siku, yani tulikuwa tutarajia kwamba ataweza kutoka kwenye koma yenyewe. Angekuwa mtoto wenye ulemavu, lakini yuko vizuri. So wewe na mimi tunaweza kugonga kwenye gari au tunaweza kupata magonjwa yoyote ambayo yanaweza kufanya na wewe ulemavu. Sasa mbegu ambayo unapanda wewe leo, usishangae watu wakukutreat. Syndrome ni tatizo la kijenetiki ambalo linatokea siku ya kwanza muunganiko wa yai na
na mbegu inavyotokea, mtoto anavyoumbwa, panatokea ajali kwenye chromosome namba 21 ambayo zinakuwa 3 badala ya kuwa 2. Matokeo yake huwa inaleta madhara na kuweka watoto wakiwa na maumbo na sura zinazoelekeana. Wana mazuri yao, wanapenda sana mziki, wanapendeza kila nguo wanayofanya. Nafikiri wenyewe ni mashahidi, umeona wanaovaa fashion show, umeona. Pia wana upendo uliopitiliza, ni wapole sana, wajui ugomvi. Ukiona mtoto wa Down syndrome anapigana, ujue amefundishwa, yani amepigwa huko alikotoka. Na pia ni watu ambao pindi akikishika kitu huwa hakimtoki kwenye ufahamu wao. Kwa advantage hiyo, sisi kama SALT pia tumeanzisha kituo cha ufundi ambacho watoto wanaweza wakafanya kazi na kuweza kutengeneza vitu mbalimbali na kuweza kujimudu kwa maisha yao sasa. Kitu cha kwanza, mzazi akibaini kwamba mtoto ana Down syndrome, kitu cha kwanza lazima aende akaone wataalamu ili kuweza kufanyiwa tathmini ya afya yake, ikiwemo kuchunguzwa moyo. Pia kuna mfumo wa chakula, watafanyiwa vipimo vyote muhimu. Pia atatakiwa uhudhurie mazoezi, tunaita mazoezi tiba, physiotherapist, mazoezi kazi ambayo ni occupational therapist, na pia mazoezi lugha na matamshi ambayo ni speech therapy, ambazo kwa sababu watoto wale wana misuli laini, unakuta hata kwenye matamshi yao wako taratibu sana. Na kwenye mazoezi kazi wanasaidia kuimarisha viungo vyao, kwa sababu wanazaliwa wana shida sana kwenye kuimarika kwa viungo, na utakuta watoto wa hivyo wengine wanatembea mpaka miaka 4 au mpaka 5. Lakini utakapowahi kwenye tiba sahihi na mazoezi sahihi, basi anaweza kaimarika na kufanya vizuri zaidi. Pia kwa wale ambao wamechelewa, bado kuna nafasi ya kuendelea kufanya nao mazoezi na kupeleka watoto kwenye vituo mbalimbali ambavyo vinaweza vikawasaidia.